Abarokiwa bekerasi kia gatano, gatano na limo, gatano na kabere na bekeri kia gatano na gatato kwa rasi sub-county ya sameta ni kwa baigwe utamba vyobo chenu. Okuwa na chinga kiyoka na utamba vyosiko ya VC, umodisi isio sameta sub-county, umodisi isi Moses Muroki Muyuli ni gatebruna, sanitary towel secho ni gochira konye abarokiwa bubo soma buya, anenemono egake elia matukabo. Sagini kinosi Thomas Boigo, neru wato roboti uruwa sinchira yobo ikiranu. Niko bono abana banyaroka abago soma klasi sano emo klasi sano ibere na klasi sano sato kuru asinyi suku uchomuro socha sameta sub county barabe nomo koko kubwete kena banyareko nyora sanitary towels zirizguliarero ukua na inka kiyoko ena na sanitary towels zirizguliarero deputy county commissioner sameta sub county umusike Moses Muyuri anyaroko teyo ya wananga asika kichinde abana bukubako nyorako ngu kubwete kena nga chinka kichinde ye kali cha nyandiko bajingo ika abana abwo ni kubako nya rakori ya asili nkamba liko enda skuru kulende azo ikira bono ika abana abwo mba be bako na skuru kubwate kana abana olire santa ta wele si ejira ba kutumia asika kiga mara nyingi kuna wale ambao hawaendi shule kwa sababu wakati ambapo umefika wakati wa eti wanajipata katika hali tatanizi na mara nyingi utapata kwamba hawaendi shule. Lakini kwa hizi ambazo saa hizi zimepatikana, najua kwamba zitasaidia wasichana wetu ambao wako shule. Na ni ningeomba walimu wahakikishe kwamba waone zimetumika katika vile ambavyo inahitajika. Vile ambavyo director agenda amesema kwamba kila mtoto atapatiwa PCC 8 kila mtoto, lakini inawezekana kwamba labda wameongezeka kwa sababu wakati mlipeleka ile idadi ambayo mko nayo labda wameongezeka, lakini kwa hivyo ni lazima pia wao wapate kulingana na idadi ya watoto ambao wako shule. Otherwise ni shukrani, namkaribisha kila mmoja wenu hapa ambaye amekuja kushuhudia hii siku ambayo leo napeana hizi sanitary towels kwa mashule ili zisaidie wanafunzi wetu. Na nafikiri mahali tuko saa hizi tuko na walimu, tuko na representative from ofisi ya women rep pia ofisi ya agenda. Sub County Director Sameta Sub County yeye mspate Christine Ongwae na erabo iko na nyara ko kwana omogoko yeye buna anyare ko nyora sanitary pads aso ko nya bana bwo. So siku ya leo tumefanikiwa kupata usaidizi mkubwa ambapo tumepeana sanitary towels kwa wasichana wetu ambazo zilikuwa zimepeanwa na mheshimiwa wetu women rep wa Kisii mheshimiwa Donya. Ningependa kumshukuru sana kwa sababu wasichana wetu kuanzia kidato cha darasa la 5 hadi la 8 watapata sodo. Na hiyo inamaanisha kwamba hawatakosa shule, watakuwa shule siku zote na performance ita improve. Hygiene yao pia itakuwa nzuri. So tunataka kuwaomba walimu wanapopewa hizi sanitary towels wakifika kwa shule wapeane wasichana ili waanze kuzitumia kwa sababu wanazihitaji sana. We actually know that we brought the sanitary towels, now it's to be that we're going to knock them out. So before we proceed on with, I have a team that I've come with. So I start with our NGAF team. We should have NGAF, National Government Affirmative Action Fund team, which is actually at the county level. We have bills and pieces. So there are schools that have certain bills with some other pieces on top. So it's good that if you take your year, you should actually get something in which you're going to carry the other pieces that are going to be removed. Ina ni Scholastika Manila, sub-counter at the Education of Sasabita. Tumesema ni asante kwa sababu nimesaidia wasichana wetu ili wakuwe katika shule wasio wanaangaika. Nikirudi, msalimu Madam Donya, mwambie tumeshukuru kwa haya. Tunamkaribisha Sasabita. Wote ya eta television, a television ya vero urabu wakusi amonensema kuru ofisi ya DDC Sameta Sub County, Meakisi County, oyo, nomura liyo ino, sagini kerosi Thomas,
Ukiona hata television ya elea, ujue miundo ya utangazaji walioshamiri katika taaluma ya uandishi na utangazaji. Hadi Broadcasting House, Etaya House, Kisumu Road, Nyamataro. Kwako studio.